President Uhuru Kenyatta and his Tanzanian counterpart John Magufuli have emphasized on the need to bolster good relations between the two countries. The two spoke after President Kenyatta arrived in Tanzania for a two-day private visit. The visit comes at a time when there is tension between the two countries following the recent remarks by Starehe Member of Parliament Charles Njagua targeted at foreigners doing business in Nairobi, including Tanzanians. Tuko hapa kusisitiza ya kwamba mataifa yetu mawili ni mataifa ambayo yamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa rutuba mingi, mali ni mingi. Tuko na wananchi wema. Tuko na wananchi ambao wanajuana. Tuazungumza lugha moja. Sasa kweli mtu akijaribu kututenganisha anaweza kweli? Haweza kututenganisha sisi kweli? Hawezi. Kamwe tusikubali kulagaiwa na tukadhani kuwa Wakenya na Watanzania ni watu tofauti. Ni kupongeze Mheshimiwa Rais Kenyatta pamoja na serikali ya Kenya kwa ujumla kwa hatua uliochukua kufuatia kauli iliyotolewa na mtu mmoja akiwa na lengo la kuwagawanya Watanzania na Wakenya. Umefanya vizuri sana. Hilo umelifanya vizuri sana. Maneno huwa ni sumu kali.